of warfare. Tunakumbwa na ujuzi wa vita, which is so profound. Ambao ni pana kweli. I think it's better to call it the war of attrition or the apocalypse. The devil is not playing around. Ibilisi afanye mchezo. Yeah, this should have fiat in the spirit world. Ameshatoa amri ni mamlaka roho. And Jesus gave us the fiat. Na Yesu akatupa mamlaka. He says, kill, steal, and destroy. Yesu anasema, Ibilisi anasema, ua, iba, ukaangamiza. That will show you the gravity of this battle. Hii itakuonesha uzito wa vita hivi. And because of this battle, kwa ajili ya vita hivi, many are Christian. Wokovu wengi have been beaten small. Wametwangwa wakasema, their spirits need to be resuscitated. Roho zao zinapaswa huishwa. God that they may be revamped once again. Waweze huika tena and set on course for destiny. Wafuate mwendo fikia tima yao. Now ladies and gentlemen, mabibi kwa mabwana, because of this, kwa ajili ya hii, there are three the Bible calls, ipo mti ambao Biblia inaita, the box tree, mti ashuri, it has wonderful leaves, ina majani sana. And when it is so hot, wakati kuna joto, the Bible said the sun shall not smite you by day nor the moon by night. You look for shelter so that your humanity may be pacified. Biblia inasema jua itakupiga mchana wala bala mwezi usiku, unatafuta kivuli ili kwa maisha yako itulizwe. The revelation that will act as a shade in the church of God when they are given, the people of God who are experiencing the sunshine will run and take shelter. And the Bible said the prophet sat under the juniper tree. Kuna mafunuo ambayo itakuja tumalizia kivuli ambayo zikiachiliwa watu wa Mungu watakimbia na kupanda salama kivuli chini ya hiyo mafunuo ambayo inaachiliwa na nabii. Nasema kwamba nabii aliketi chini ya meretebu. It is so important. Ni muhimu kabisa. That God will give revelation in the wilderness. Kama Mungu atapeana mafunuo nyingi. And certain trees that he will plant. Kuna baadhi ya miti atakazopandikiza. You will run around from denomination to denomination. Mtakimbia toka dhehebu kuingilia dhehebu nyingine. And finding nowhere to rest. Msipate mahali pa kutulia. You will go under the tree. Utakwenda chini ya mti. It has green leaves. Inayo majani mabichi. And when it is so hot outside there. Wakati kule nje kuna joto nyingi. You can sit under. Unaweza tulia kwa kivuli. And take shelter. Uchukue salamu. This is a serious battle. Hii ni vita kali. We need some trees. Tunahitaji miti fulani. To sit under. Tuketi chini. It's only men who have been in the wilderness. Ni watu walio katika jika peke yao. God has given these trees. Hapo Mungu amewapa miti hii. And they can release them all. Wanaweza yaachilia. And the people of God can come. Watu Mungu wanaweza kuja. And take shelter. Wakapata salamu. Because these people. Wanaweza special tree. Wanaumtis man. Not a denominational cover.